sempre pensa. Ai, mas é. Umetuweka sana mazee, hadi mdozi anaboeka. Unaona nimepita mpaka na mchere nitaona. Wewe ati mchere. Ili nini master? Hebu shuka. Toka, toka ubaki na demo. Shuka. Eh, ile aibu gani kwa Range Rover? Bro, unataka naivasha watu wanicheke tu. Ah, naletea aje kienyeji shuali. Shuka bana. Shuka. Bro, sasa sasa hiyo form ya aje. Baki na kienyeji yako. Shuka bana wewe. Shuka, hizi ni vitu baki na kienyeji yako. Baki na kienyeji yako. Shuka hapo. Kama ni mchele naweza. Siende. Ah. Hizi ni gani? Sasa tunataka kwanza. Naivasha na ukiwa hivi manzi ndio unaenda sherehe. Sasa wataka anaenda sherehe ukiwa hivi. Kwa nini aka naweza toa? Niko na nywele ni. Sasa nimeharakisha. Na delete namba yangu kwanza. Sasa kwa anapiga form zako. Sasa na wewe master nini? Sasa chakula ni kitu ya kukasirikia shwari. Ah.